Moja ya taifa kubwa ambalo lilikuwa linawaweka hatiani zaidi na watu kuwawekea jambo zito ya kwamba inawezekana wakafanya jambo lolote, basi ni taifa la Iran, ya kwamba wanaweza kujikita kwenye uzalishaji wa nyuklia, mabomu ya nyuklia na baadhi ya matumizi mengine ya vitu ambavyo ni hatarishi na vimepigwa marufuku na Umoja wa Mataifa. Lakini rais wa Iran ndugu Masudi Pezeshkian amehutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kusema kwamba nchi yake haina lengo la kuunda silaha za nyuklia. Rais Pezeshkian ametoa hotuba hiyo wakati zikiwa zimebaki siku chache kabla ya vikwazo vya kimataifa kuanzishwa tena dhidi ya taifa hilo kutokana na shughuli zake za nyuklia. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimechukua hatua ya kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa ambavyo vilikuwa vimesitishwa chini ya mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 ambao ulifanikiwa na Marekani na kisha kuvunjwa na Rais Donald Trump. Wanadiplomasia wa upande wa pili wamekutana kulijadili swala hilo kabla vikwazo vilivyotarajiwa kuanza Jumamosi. Kiongozi huyo pia amelaani mashambulizi ya Israeli na Marekani mnamo mwezi Juni, akisema ni pigo kubwa kwa uaminifu wa kimataifa na matarajio ya amani ya kikanda. Huyo wakati anahutubia, kuna kitabu ambacho alikuwa amekikamata mkononi ambacho unakiona inaandikwa Killed by Israel, yaani tumeuawa na Waisraeli ama imeuawa na Waisraeli, akimaanisha wengi wakitafsiri kikitu kama swala zima la amani, ya kwamba Israeli ndio chanzo kikubwa cha upotevu wa amani ulimwenguni kwa hivi sasa na hususan pale Mashariki ya Kati. Ijapokuwa watu wengine wamesema ni propaganda ambazo anajaribu kuwaweka hatiani Israeli na yeye kuweza kujiondoa kwenye kesi yake ya kutumia ama utengenezaji wa mabomu ya nyuklia ama matumizi ya nyuklia katika nchi yake. Ijapokuwa ameweka bayana kwamba sasa hivi atasitisha na hatojikita tena kwenye utumiaji wa nyuklia kwenye uzalishaji wa kitu chochote kile ambacho ni hatarishi kwenye jamii. Hatujajua kama itakuwa ni sahihi au ni wakati mzuri wa yeye kuweza kujitetea ili asiweze kukutana na vikwazo vingi ambavyo vimewekwa mbele yake ili viweze kutekelezwa ile Jumamosi.